Bwana, mambo vipi? Karibu sana dukani kwetu Litomo. Kama unaangalia nina mbele yangu hapa nina top load washing machine. Yes, hii ni automatic kilo 10.5 hapa utaiona. Utaweka nguo zako hapa, hii inafua na kukamua, lakini utaona ina Healthguard. Huu ni mfumo wa kisasa kabisa ambao unasababisha kwamba nguo zako ziweze kunukia vizuri kabisa, lakini kuweza kuua bakteria. Hapa utaona hii inaitwa front load. Yes, hii kilo 7 kwa kilo 10. Hizi bwana zinafua, zinakamua na zinakausha. Yes, kama unaweka nguo yako hapa utafua, utamaliza, utavaa, utapiga pasi, nguo zako zitanyoka kabisa. Lakini pia zina mfumo wa Healthguard pamoja na hygiene dry, maana yake kwamba itakausha nguo zako, kuua bakteria, lakini zinatoa ile harufu ya nguo kufuliwa, nguo zako zinakuwa very fresh. Karibu sana dukani kwetu hapa Litomo. Pia unaweza kupakua application ya Litomo Play Store, so ukaweka order kuletea mpaka hapo ulipo kwa gharama nafuu kabisa. Asante na karibu sana.